Je, wewe ni mzazi na unatafuta shule ya kupeleka mtoto wako? Shule ya kiufundi ya Nkabone ni shule ambayo ina kozi ambazo mwanafunzi anaweza kufanya baada ya kumaliza shule ya sekondari, ambako tuko na kozi tofauti tofauti kwa Hospitality and Institutional Management Department, ambayo iko na kozi kama Fashion Design Level 5 and 6, Beauty Therapy Level 5 and 6, Hairdressing Level 5 and 6. Computing and Informatics Department iko na courses kama ICT Level 5 and 6. Liberal Studies Department iko na courses kama Community Health Level 5 and 6, Social Work and Community Development Level 5 and 6. Electrical and Electronic Engineering Department iko na courses kama Electrical Engineering Level 6 na Electrical Installation Level 5. Building and Civil Engineering Department iko na courses kama Plumbing Civil Engineering Level 6, Building Technology Level 5 and 6. Mechanical and Automotive Engineering Department iko na courses kama Automotive Engineering Level 5 and 6 na Automotive Mechanic Level 3. Business Studies and Entrepreneurship Department iko na courses kama Supply Chain Management Level 5 and 6, Office Administration Level 5 and 6, kati ya nyinginezo. Vile vile hatuachwi nyuma kuwafunza wanafunzi wetu kozi kwa viwango vingine kama Level 6 ama diploma ambayo kuingia ni C minus, Level 5 ama certificate ambayo alama ya kuingia ni Diplin, Level 4 ama artisan ambayo alama ya kuingia ni D minus, Level 3 ambayo kuingia ni KCP ama KCSE certificate. Tunafunza pia courses za NITA na short courses. Nkabone TTI tuko na me intake na kutufikia ni 07 19 186 814 07 19 186 814 ama www.nkabone.tti.ac.ke ama ntti.nkabone@gmail.com. Tufanya vyema zaidi kwa masomo na vile vile shughuli za mitaala ama co-curricular activities. Nyote mwakaribishwa.